I'm gonna do it.
Kitabu cha mambo ya nyakati wa pili tano mstari wake wa 13 inasema hivi, kama umesimama tu. Hata ikawa wenye panda na waimbaje walipokuwa kama mtu mmoja wakishikisha sauti moja, waimbaje sema amen.
ya kumsifu Mungu na kumshukuru Bwana, nao wakipasa sauti zao pamoja na panda na matoazi na vinanda na kumsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nyumba ikajawa na wingu la Bwana, nyumba ya Bwana ikajawa. Now we're
tulikuwa tumeimba. No to Masiana Iguatica. On the Baon Gona Ibedizia, the ones are come back on a mechalo. You go to Kasama. Buya nyasae, buya nyasae, buya nyasae.